Kuna mtu jana alinitumia pesa 25k. Hey. Yeye utasungua. Lakini sasa imenikula kichwa. Pesa nakula kichwa. Sijui nwe iPhone kama nilipe rent mimi yani kichwa tu ime sijui yani sijui nwe gani. Tunatumia tu akili. Rent kitu ya kwanza, iPhone baadaye. Sasa mimi ujui simu nayo kabla simu. Sasa unataka ukae na simu kwa sababu kana nyumba. Sasa si nyumba ndaongea tu na landlord ni mpichepiche hivi kando kando. Sasa jo landlord ni kichwa maji. Sasa kichwa ni hiyo landlord yako ni kichwa maji. Simu nacheza tu kama kawa kawaida. Kama kawaida? Sawa. Kawaida yangu. Nacheza kama kawaida. After all hiyo ni mawazo yako lakini. Sasa ujue sasa nimekaa bila muda bila simu. Sasa nime. Kwa hivyo utaishi kwa simu au utaishi kwa nyumba? Wewe bora nimekwambia ndaongea na hiyo landlord. Nacheza kama mimi. Sasa mimi niende hiyo ni mawazo yako. Utajua utafanya. Sawa. Uncle. Nasiwacha tu anunue hiyo simu. Kwa nini? Juu ya iPhone nyuma inakuanga na kama vindo ile ya Apple. Sio hiyo Apple sana si atakula shibe. I'm sure you can save you.